Ninafanya kaunti ya Isiolo kazi bila kusimama. Na nilipokuwa hospitali nilikuwa nimefanya kwamba watu wanakuja kufanya kazi asubuhi saa 12 wamekuwa tayari kazini. Tukalete mambo ya dialysis ambayo ilikuwa inafanya kazi watu waende nje. Nimelete CT scan pale hospitali, lakini bahati mbaya hatukuweza kusikizana, ndio nikatoka katika hiyo. Kutoka saa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kusaidia wananchi kulete chakula, kulete vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu leo. Tusikizane, mimi ni mtu ya baba. Baba amekuwa na sisi tangu zamani. Kulikuwa kuna Eli anasema yeye ni mtu ya Kisumu. Sasa mimi mwenyewe nimekuwa Kisumu, nimekuwa na pana Taraila, nilikuwa na Jaramogi, nilikuwa student ya Jaramogi. Mimi mwenyewe nimewekwa detention mara mbili, nikaenda nje kusoma na nikarudi. Na nikiwa nje nilikuwa strategic advisor wa Raila Amolo Odinga nikiwa London miaka 10. Kwa hivyo leo hakuna president ila anasimama. Mimi nasikia mnasema kuna mtu mwingine anasimama, mimi sijui mtu mwingine. Mtu ile anasimama leo ni Raila Amolo Odinga ambaye atakuwa president wa Kenya. Sisi ambao tumekuwa karibu yake sana, ni mtu ambayo anapenda nchi hii na ni mzalendo, amepigania na nchi hii kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo leo imefika wakati inaitwa Mandela moment, na sisi tunasema ni Raila moment. Kwa hivyo tunampeleka Raila State House, na yeye anajua historia ya Isiolo sana. Hata watu wale ambao wameteseka huku Isiolo wakati wa vita, yeye kila siku yuko kwa roho yake. Kwa hivyo sisi leo tumekuja hapa kuungana na mandugu zetu KANU ili waweze kufanya kazi katika Azimio. Oka Azimio, Gideon Moi mwenyewe ni rafiki yangu. Tumekuwa na yeye, tumeweza kushauriana, na hii party ndio party ya baba na mama. Ni party ya KANU. Na leo msipite pite bali, chama niko na hapa, hebu asimame. Chama ni nani? Chama ni nani? Wapi vigelegele chama ni KANU? Sasa msidanganywe ukaambiwa kuna chama nyingine. Na KANU ofisi yake ni hii. Iko ofisi nyingine? Msi ufate chama ya baba na chama ya mama. Na Raila mwenyewe alikuwa secretary general zamani ya KANU. Na sasa ni KANU fresh. Kwa hivyo sisi tuna support KANU, tunakuwa na ndugu yetu Nasir usiku na mchana, tutaendelesha hizi party. Na mnajua mimi nimekuwa huko deputy governor. Nimekuwa deputy governor, lakini watu wanajua nimefungiwa nje. Nimefungiwa hata tunapiga mguu kila siku. Na hakuna sisi, unajua hakuna kazi hapa. Kazi gani inaendelea hapa? Mambo yote ni dabasa. Sasa tunasikia hao madabasa wanataka kuwasema. Unakubali? Sasa mimi najua pahali mambo inaharibika kwa kaunti. Kwa hivyo mimi nataka niende ya kwamba hizo pesa ifikie wananchi, na hakuna kudanganyana kupiga pia kelele kufanya kazi. Mimi ndio nataka kusimama seneta ya Isiolo. Wewe kuangalia wale wengine wanasimama na mimi, wewe watafua dafu, hakuna kitu ataweza. Kwa hivyo baba, mimi na kugarantii sisi wenyewe tutakuwa state house na baba. Kama sio hivyo, baba ni mtu ambaye anatusikiliza, mtu ambaye ukipigia saa hii simu atakuwa kujibu. Lakini kuna watu wengine hata ukipigia wa simu mwaka mmoja, hiyo inawezekana.
Basi sisi tunapeleka baba state house. Penda wasipende. Penda wasipende. Baba ataenda state house. Na ataungana na madugu zake Gideon Moi. Ataungana na wale wengine wote katika Azimio. Sisi tunataka maji kama tunataka vitu ambayo haijamalizika. Si unataka maji? Hiyo inaitwa priority. Watu ambao hawafikiri priority ya Isiolo manake hawako on the ground. Hawako on the ground. Huko Ngaragara tunataka maji. Huko Oldonyiro tunataka maji. Huko kwetu Godurupa tunataka maji. Huko kuna pesa tunataka maji, tunataka jana. Ndugu yangu Samal amepromise ya kwamba akirudi atamaliza ile kazi alikuwa naye. Samal anasema na amesema kuna barabara kutoka Fakir inapitia inaenda NMD. Ile ingine inatoka kwa Hamkuri inaenda huko juu. Si mnajua kuna pesa vile imeteseka. Na kuna pesa ndio kitovu ya Isiolo. Anajua bali mita mshika usiku. Kwa hivyo hizo kazi zote tutamrudisha aweze kumalize kazi hile alifanya. Unajua Bulesa iko wapi? Nani anajua Bulesa iko wapi? Sikuwili nani alijenga Bulesa? Nani alimaliza? Mimi nilipoenda huko niliambio. Unajua uyo Samal, uyo Samal hata wakumalisa kwa Bulesa. Mimi nikaenda awarsitu, hakuna maji, lakini nili make sure ya kwamba maji imeingia awarsitu. Awarsitu leo maji walipo walikuwa natoka koda, wanapiga mguu, wakifika huko mguu imevimba. Nikasema kunaye mtu aliende huko akaandika hii pali inataka maombi. Nikamwambia maombi tukalete, na tukalete maji awarsitu leo hiyo maji. Kwa hivyo sisi nimetoka katika hiyo kazi ya deputy kwa ajili unakanyagwa, uwezi kufanya chochote, uwezi kuendelea, lakini sasa tutaingia senate na sasa hakuna mtu atakupa pesa. Hiyo ipo ya kwamba senate ikiingia watu wale ambao wanapiga kona kona waambie imekwisha. Kwa ile wanapiga ile pesa zinavunjwa itakwisha. Sisi zaidi tulingia tuliapa ya kwamba hakuna pesa itaibiwa, lakini leo ufisadi ile kubwa ni iko Isiolo County. County ile zote ukiangalia ufisadi, ufisadi ni hapa. Siko tunajua Damasa. Damasa siko. Lakini sasa wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Na hakuna mwaka 20 ingine watu watakanyaga Isiolo. Watu watasumbua Solenda ofisi yote. Ofisi ile iko wazi ni ofisi ya deputy governor peke yake. Wewe ofisi yako peke yake iko. Hakuna ofisi nyingine. Haina pesa, pesa inabaki huko na ile kazi. Ndio pesa ile nyapo. Hata hii ofisi ya EACC tutahamisha hapa Isiolo. Hatuitaki. Hatutaki yenda bali nataka. Wameshindwa kufanya kazi. Pesa inavutwa mchana. Watu wanatengeneza makampuni yao huko hospitali, alafu wanashindwa kufanya kazi. Mwezi 11 watu hawapati mshahara. Kwa nini? Mimi nilipokuwa hospitali watu walikuwa wanapata mshahara tarehe 29 bila kukosa. Lakini watu walipoona tunafanya kazi, tumesafisha hospitali, ndio wakasema hatuko kwa siasa hiyo. Leo hospitali imekufa. Hospitali imekufa. Hakuna dawa hospitali. Kwa nini? Kwa nini hakuna dawa? Na kwamba watu wanavuja pesa usiku na mchana. Watu wameenda kujenga, watu wameenda kujenga mafactory kubwa kubwa na pesa isiyo.
wako wapi? Leo tunawaambia wapi DPP? Wapi EACC? Kwa nini unafunga macho? Watu wa Isiolo wakiteseka. Watoto wa Isiolo wakiwa hawana hata fees. Wapi basari? Wapi basari? Basari iko wapi? Basari inapeanwa chini ya meza. 82 million ya basari ya Kenya ya Isiolo imeenda wapi? Leo ni leo. Usema kesho ni uongo. Hii serikali, hii serikali yaanguke. Hii serikali yaangushwe. Hii serikali yaangushwe.